Kodo. Naomba tusimame wote kumkaribisha Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu ya majeshi yote ya ulinzi. Karibu Mheshimiwa Rais katika uga huu. Karibu Mheshimiwa Rais. Sherehe za 44 tangu nchi yetu kujinyakulia uhuru. Sherehe za 25 tangu chuo hiki kuhama kutoka Nairobi West. Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu katika chuo hiki cha magereza. Thank you.
march forward to the trainees for the acknowledgement of their awards, and thereafter march past the parade in strong and big time to excellence. Barabara kabisa, hivi sasa mheshimiwa rais amekwisha maliza kukagua gwaride hili. Kwa maandamano naye kamishina jenerali wa prison. Mheshimiwa Rais, walio mbele yako ni wanafunzi waliofanya bora zaidi katika vitengo mbalimbali. Zawadi zao ziko mbele yako. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba uwape pongezi kwa ishara, kisha waruhusu kurudi kwenye vikundi vyao. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru Mheshimiwa Rais.